Fucha coco, Waka! Hatari wala sida totari! Mama! Wewe! Twende! Hold on. Bwana kwa hivi sasa napenda kumkaribisha watu wengi walikuwa wamemisi kwa muda mrefu sana ndani ya kibati cha Uruguay. Huyu anaitwa Malkia wa Singeli Tanzania. Tunapozungumzia Malkia wa Singeli Tanzania, bwana naye si mwingine anaitwa Mima, anakuja kutambulisha ngoma kali sana. Usiniite shem. Malkia wa Singeli Tanzania, Mima. Kimataifa.
Bwana mimi naitwa Mima Malkia Singeli nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Usiniite Shame. Producer ni Potter pamoja na Good Master. Enjoy mziki mzuri. Ndio wote karibu tupige ma story. Tuko na Malkia wa Singeli Tanzania. Maana tukisema Malkia wa Singeli Tanzania ni mtu ambaye amempokonya tuzo ndada yetu. Sasa si kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana. Hatutaji majina inauma kidogo. Inauma vipi bwana kama inauma sunaka kijiko bwana sasa. Kwenye category yenu, mlikuwa wena nani? Nani tuambie. Alikuwa Snura. Alikuwa Lulu Diva. Alikuwa Rei Matajiri. Alikuwa Kwa Moto. Wote umepiga chini. Kwa hiyo si jambo dogo. Bwana safi sana. So time hii sasa tuna maswali. Mimi nitakuwa na maswali langu moja la msingi sana. Na kidevu chako huko atakuwa na swali lake moja la msingi sana. Mimi swali langu ni kwa sababu ya maisha ya kwako mwenyewe. Watu wanahitaji kufahamu sana kwamba Mima ana familia na anaishi vipi na mume na vile vile Mima yeye anafanya shughuli gani zaidi ya muziki. Familia ninayo. Yeah. Familia nilokuwa nao ni wadogo zangu ambao nakaa nao na wadogo zangu watatu ambao ndo naishi nao pamoja. Yeah. Lakini sina mume. Yeah. Sina mpenzi, jimbo liko wazi. Usimuite shame. Usimuite shame. Usimuite shame jamani. Yeah. Usimuite shame. Yeah. Lakini mbali na mziki mimi ni mfanya biashara. Okay. Biashara ya kuuza nguo. Okay. Waambie yes. Basi duka lako liko wapi? Ndipo kwenye kibanda. Kongoe Mzinga, ukifika ukiuliza dukani kwa Mima unaoishi. Wapi? Kongoe Mzinga. Bwana Kongoe Mzinga hapo ukiuliza dukani kwa Mima, ndio. Unafika. Mimi nadhani swali langu amesha alijibu. Kidevu cha kuku twange na swali langu. Mimi swali langu ni moja tu ambao ni zuri kabisa Mima. Ushakunywa dabuki kidogo? Hapana. Haujai kunja? Stumi. Basi ngoja sasa cha kufanya nataka nikuonyeshe kidogo. Kutoka hapo uende pale kuna nini kidogo pale. Kupata pale uonyeshe kidogo. Yaani kidogo tu niko bali mimi. Kuonyeshe kidogo pale mimi. Kwa bali kidogo nani. Bwana sasa Malkia wa Singeli Tanzania. Bwana yeye anapatikana katika ukurasa wa Instagram bwana. Andika official, andika Mima official. Mima official. Mima official. Yeah. Instagram pale lakini pia upande wa TikTok andika Malkia wa Singeli. Yeah. Malkia wa Singeli unaandika pale kwenye upande wa TikTok. Kwa upande wa YouTube pia vipi? Upo. YouTube Mima. Alafu kuna kitu nataka niweke sawa. Kuna account ambayo nilikuwa natumia mwanzo. Yeah. Lakini baada kuachana na management yangu ile account yani walichukua. Okay. Ni kubwa kidogo. Kwa hiyo ile nimeachana nao na account nyingine ndogo. Yeah. Kwa ndo naomba mashabiki zangu waende wakasubscribe. Okay, yeah. Na umejifunza nini kupitia hilo? Mimi nachukulia ni kama changamoto. Yeah. Yaani ni changamoto, lakini kubwa nilichojifunza ni kutokata tamaa. Yeah. Kuna muda Mwenyezi Mungu anafunga mlango mmoja, anafungua mlango mwingine. Kwa hiyo dili zimekuwa nyingi, mapesa mengi. Naona umekuwa kibonge. Safi sana. Sasa ngoja. Wewe unamjua Jiki la Chewa? Sana. Sana zaidi ya watu wanaongua, nilikuwa namjua. Ndio. Okay, bwana mimi naona kwa hili swala ambalo unaongea Mima, ni kwamba mameneja sawa watu ambao pia wanawamenaji wajitokeze ama management tayari una management tayari management sina kwa hiyo mameneja mtokee Malkia ana tuzo yake mameneja mnapojitokeza basi tuwekeni basi vizuri maendeleo pia na vijana swali lingine wamekuachia tuzo tuzo ipo kuna jamani Malkia tuzo yake anayo account tu Malkia tuzo yake anayo kaju inabidi atambe nayo warekebishe bwana mameneja wasifanye hivyo kwa patengeneza mazingira kidogo ya kusanyine kwa na hao mameneja sio akibati wewe mtu acha hizo story mameneja wetu akibati matajiri mmekana mira yao midorali huko menerani migodini huko jamani Malkia yupo free jamani anataka meneja akabuki watajie bwana namba yake simu Malkia wa Singeli. Sasa utampataje meneja? Jamani. Basi ngoja. Mimi nalimaliza. Fanya ni hivi. Fanya ngoja, ngoja taratibu. Jamani kwa wale ambao wanamtaka Mima, wapige namba MC Kidevu. Watajia. 0743 22 22 23. Watajie vizuri bwana bicho. 0742 0743 22 22 23. Bwana safi sana. Ukimtaka Malkia unaweza ukapiga namba hiyo ya Kidevu ama unaweza ukapiga namba ya Kaju ambayo ni 0716 33 88 35. Umeshaanza kupiga tena jamani. 0716 33 88 35. Sasa ngoja Jiki la Chewa. Huyo meneja au kwanza wewe umesema Jiki la Chewa unamjua? Jiki la Chewa unamjua ni nani?
yani mtaongea tu kwa ufupi. Jikelachewa ni mimi. Mwanzo nianza sana kama Jikelachewa lakini ulikuwa unaimba wakati huo? Nilikupa unaimba yani na jina hilo hilo. Lakini kile nikupe yani ito mboy friend lakini mama kuna kitu. Nilijifunza napenda niwaache na wasanii wengine wa singeli wa kike. Unajua wasanii wengi wa singeli wa kike wanavyokuja wanahisi kwamba ukijeka ile kidume dume kama Sholo Mwamba ndio utatoboa. Mimi niwaambie kitu kimoja, mimi badala ya kuchange na kujikubali kama msichana kama mwanamke ndio mambo yakaenda sawa. Sawa sawa. Kujikubali yani kuimba singeli mtotokee ndio maanisha sasa uanze sasa kubali. Sera sera. Sasa sera uwe bwana. Na jamani muziki umeshabadilika sasa hivi, amani ya kutosha. Amani ya kutosha. Sio kama zamani tukienda kwenye show kama som sera. Sasa hivi watu tunakwenda na masimu yetu mazuri. Na mabebi zetu makali midago feva mwenye blazameni tuna anakwenda kwenye show fresh jamani anayenipigia jamani awe ni mtu ambaye anataka kumanage mima basi bwana imeisha hiyo so namba ni hizo ukitaka kumpata unaweza kumpigia Kaju ama unaweza kumpigia Kidevu kwa urais wako unaona uko wapi basi piga hizo mima tarehe moja mwezi wa pili tuna show yeah Chamazi. Show ya kibati cha Uruguay pale Chamazi. Mimi ni wakwenu. Hata singenialika ningekuja. Mimi atakuwepo kwenye show tarehe moja hapo Chamazi. Viwanja vya Mikumi. Ama nini? Mimi atakuwepo hapo. Akitoa burudani naye kidogo anakuja kwa akshi. Na sisi tutampiga sisi tutahakikisha unapata management. Lakini pia swala la uchokozi. Jamani. Mtamtoa roho. Ilikuwaje? Mpaka ukashinda kidogo Ni mashindano ya singeli pale Lua. Tupe siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni kujituma. Ujua usichukulie poa Morogoro watu wanaimba jamani. Na watu wa Marangu hatari. Kwa mtu kushinda na bidii yani uwe kitu kweli kweli. Kwa ni kujituma, kufanya mazoezi lakini pia ni heshima. Ujue sanaa inahitaji tu uwe na kipaji. Unaweza ukawa na kipaji lakini ukakuta wenzako ambao yani hawana vipaji wanatoboa. Sanaa inaendana na nidhamu. Kama una nidhamu hata uwe na kipaji vipi watu wanakuangalia. Kuna wasanii kibao wakali wanaimba sana lakini kwamba ndio unaona. Alafu nakuta mtu yani anaimba uchwala tu lakini ndio yule anaenda. Kwa nidhamu. Jamani nidhamu ni kitu kizuri sana jamani. Nidhamu ni kitu kizuri. Mimi jamani Malkia wa Singeli ameongea. Kwa hiyo msanii wote wa Singeli. Kuwa na nidhamu bwana. Unapokuwa una manager basi hakisha watu wanaheshimu. Unakuwa fresh ni nidhamu ni kitu kizuri. Heshima kwa watu wote. Kwani ukiwa huna nidhamu unapungua nini? Inakuwaje? Unapungua kitu. Bwana safi. So ukimpigia Kidevu wewe ambaye unataka kuongea chochote na mimi ama Kaju tunamaliza huo mchezo na sisi kwa sababu tunasimama kati tutampata manager ambaye ametumia. Atakuwepo Mikumi Lodge pale Chamazi. Alafu vile vile Kidevu cha kuku. Niambie. Malkia hajapiga video ya nyimbo, si ndio? Basi bado video Video bado lakini ni kuna nyimbo hapa katikati nilikuwa naahidi nitatoa video lakini kwa bahati mbaya nikauguliwa na bibi mkubwa wangu ni karibu mwezi mzima. Pole sana, pole sana. Na bibi mkubwa mdogo wangu akaumwa, mimi mwenyewe nikaja nikapata ajali. Kwa hiyo nikaona tu nyimbo tu ziende lakini. Pole sana. Asante. Nikaa sawa video zitatoka. Na vipi? Najua niko mwenyewe sasa hivi na kwa familia. Okay, sasa sisi tunakusindikiza sasa hivi. Tunamsindikiza na msikiza na ngoma gani? Ngoja kwanza achague mwenyewe. Achague mwenyewe nyimbo yake. Nyimbo yake mwenyewe. Sio wa kwanza. Malkia jamani kwanza hilo show alopiga nadhani mmeona so Malkia mbamba kaimba hadi nyimbo za zamani. Si mchezo. Biti kali. Ili dude bwana we. Hadi jimbo hilo. Ili dude bwana we. Hatari sana. Bwana sidi mtu hatari tusindikizie Malkia wa Singeli. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Nasikiliza. Bwana nifuata time week Kidevu cha kuku anaitwa Mo Chata. Mo